Habari ndugu mpenzi wa chaneli yako nzuri kabisa ya Bongo Man. Leo ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangalia zile skills 5 ambazo zitakusaidia wewe kujiingizia kipato au kupata kazi tofauti tofauti kwenye Upwork kutokana na hizo skills ambazo ni nyepesi kabisa na utajifunza kwa haraka na utaanza kujitengenezea kipato bila kuchelewa kabisa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaingia kwenye channel yetu pendwa hii ya Bongo Man, basi usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini au kulike pamoja na kushare ili uweze kuwafikia na wenzako ambao wana uhitaji wa kuangalia video hizi ambazo zinakuwa zinarushwa kila mara zikielezea ni namna gani unavyoweza kutengeneza kipato kwa njia ya online, lakini pia offline. Kuna baadhi ya video huwa tunazifanya kwa ajili ya watu ambao wanapenda kutengeneza kipato au kujiingizia kipato. Ikiwa kama wewe ni kijana, aidha umemaliza chuo au uko mtaani au umemaliza form 4 au umemaliza darasa la 7, lakini pia una ujuzi wa kuweza kutumia mtandao, lakini pia unamiliki smartphone au pengine unamiliki laptop, unamiliki computer, basi una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kujitengenezea kipato kupitia platform hii ambayo naenda kuionyesha katika siku ya leo, ambayo utaenda kujifunza skills hizo 5 ambazo zinaweza zikawa applicable au zikawa zina uhitaji wa watu waweze kufanya kazi hizo. Kwa hiyo kinachokuhitajika wewe hapo tu ni kujifunza hizo skills. Nafikiri nimekuwa ninafundisha mara nyingi sana kuhusu hii platform ya Upwork, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na channel hii na kujipatia mafunzo na kuanza kujitengenezea kipato haraka sana. Lakini pia naomba nawe pia uwe mmoja wapo kama mwanafamilia au ambaye utafuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujipatia maarifa ni skills zipi ambazo nitaenda kuziorodhesha zitakusaidia wewe kujiingizia kipato kupitia hii platform ya Upwork. Na vile vile nina darasa langu la masterclass ambalo linatoa mafunzo kama unapenda kujifunza hizi kazi za Upwork, lakini pia kufunguliwa account, lakini kujua namna gani unaweza kupata kazi nyingi, lakini pia namna gani unaweza kutoa pesa, namna gani unaweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na hii platform ya Upwork na platform zingine ambazo nafundisha kama freelancing.com, lakini pia kuna guru.com na people per hour na zingine nyingi sana ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuingiza fedha. Lakini pia naiamini sana Upwork kwa sababu ina usalama wa kutosha na pia ni halali na haihitaji investing yoyote ili kuweza kufanya kazi hizo. Kwa hiyo kama wewe ni mdau na unapenda sana kufuatilia video hii, basi ambatana na mimi uweze kuzijua hizo skills 5 ambazo unaweza ukazifanya na ukajitengenezea kipato chako cha ziada au kujitengenezea kipato kikubwa tu, kwa sababu watu wanatengeneza kipato kikubwa na mimi nikiwa mmoja wao na naona mafanikio makubwa sana kupitia hii platform ya Upwork. Basi bila kupoteza wakati, kazi ambayo unaweza kujifunza au skills ambayo unaweza kujifunza katika siku ya leo ni graphic designing. Graphic designing ni moja ya skills ambayo unaweza ukajifunza na ikakutengenezea tija au ukaanza kujiingizia kipato kwa urahisi kabisa. Bila kupoteza wakati, kama tukienda hapa kwenye Upwork tunaweza tukaona kwamba kazi nyingi sana za graphic design zinapatikana na zinapostiwa kila wakati. Unaweza ukazipata kazi za graphic design. Hebu ngoja tucheki hapa kama unavyoona graphic designing unaweza tukasearch hapo ukaziona kazi ambazo ni tofauti ambazo naona network kidogo imeleta shida, lakini tunaweza tukacheki hapa. Ngoja tuangalie hizo kazi ambazo unaweza kazi check hapo. Kama tunavyoona hapo, graphic design kazi ziko tofauti. Umeona kama hii kuna kazi hapa, kuna kazi hizi hapa unahitaji $10 mpaka $100 kwa saa moja. Lakini kuna kazi ya kutengeneza 2D animated for combat ina budget kama ya $2250, ambao ni pesa nyingi sana kwa pesa za Kitanzania. Kama tukipiga mfano hiyo 2250, kama ndo umeifanya kazi hiyo, let us tufanye calculation hapa tuone tunaweza tukapata kiasi gani kwa hiyo kazi kwa project moja. Haijalishi utaifanya kwa muda gani, lakini ngoja tuangalie tukicalculate hapa tutapata kiasi gani kwenye hizi kazi
hiyo skills ya kwanza ambayo nimekwambia graphic design, na tumeiona hii kazi hapa ina budget kama ya 2000 na nimeipoteza hapa, iko wapi? Fikita kwa iko hapa juu. Hii hapa need 2D animated ad for comic book. Umeona, kwa moja kwa moja ukipata skills ya ya graphic design, basi unaweza ukajipatia kipato. Kwa mfano hapo tumeona ina 2200 ngapi? Ina 2250. 2250. Basi tukizidisha kwa kiasi cha dola, twende labda ina 2300. Tuashumu ina 2300. Tunapata toto kiasi gani? Basi unakuwa umetengeneza kama milioni 5 hivi na 175. Lakini hii kazi inafanyika kwa muda gani? Tunaenda kuona hapo kwamba hii kazi amesema kwamba anahitaji expert, asema we need 40 seconds of excellent music video animation. Kwamba sasa inategemea na kwamba hiyo animation itaifanya kwa muda gani. Lakini project nature tukiangalia kwamba ni less than 1 month, mtu unaweza kutengeneza kiasi kama hiki hapa tunachokiona hapa, milioni ngapi. Lakini pia ziko project ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya za graphic design ukapata pia pesa. Kwa mfano kama hapa ni dola 5 mpaka 15 kwa masaa. Sasa inategemea na kazi unaifanya kwa muda gani. Kwa hiyo skills za graphic design itaweza kukutoa, kwa sababu ni moja kati ya skills ambazo zinalipa. Lakini hii skills ya graphic design pia unaweza ikawa applicable pia kwenye site nyingine kama hii hapa freelancer. Pia tutaona tunaweza tukapata pia kazi huku kama ilivyokuwa huko. Tunaweza tuka search hapa tukaona nako tunaweza tukapata kazi vile vile ambazo tulizoweza kuzipata huku, na huku pia inaweza ikawa applicable na ukazifanya kama kawaida. Tunaona hapa kama ni network imesumbua. Ngoja tu search tena tuone. No, inbox feedback create manager. Ngoja tu browse hapa. Tuone hapa. Tunaweza tukapata kazi pia huku. Naona hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Ngoja turudi home. Alafu tukirudi home tuzione hizo project ambazo tunaweza tukazifanya. Tukienda hapa tunaona kuna job tofauti. Kama unavyoona hapa kwenye freelancer.com pia kuna kazi za graphic design kama unazoziona. Kwa hiyo nje inakuwa pia applicable pia kwenye hizi platform zingine, kama hapo unavyoona budget yake hii hapa pia. Lakini pia kwenye people per hour pia unaweza kuona kuna project hizi hapa na budget zake zimeainishwa hapo. Kwa unakuta hiyo skills ya graphic design pia inaweza kukulipa sana kama ukijifunza au ukijua na ina vitu gani inahitaji nini. Ukijua kwa usahihi itakusaidia, kwa sababu kazi ziko nyingi sana ambazo pia unaweza ukazibrowse, alafu mwisho wa siku au ukazifanya hizo kazi, mwisho wa siku ukajipatia tija kupitia hiyo mitandao. Lakini skills ya pili ambayo tutaenda kujifunza katika siku ya leo itakuwa ni proofreading. Proofreading tayari pia nilishafundisha kwenye tutorial ambayo ilikuwa imepita, unaweza ukaicheki hapo. Lakini pia kazi zake pia huku nazo zipo nyingi sana ambazo pia unaweza kujiingizia kipato kama unavyoona hapa. Ukishajifunza skills ya proofreading itakusaidia wewe pia kutengeneza kipato, kwa sababu pia ni moja kati ya skills ambayo ina demand kubwa kama tutakavyoona hapa. Si unaona kama hapa tayari imeshapostiwa ni masaa 22 yaliyopita, lakini kuna hii ya dakika 4 hapa na hiyo inahitaji proofreading na budget yake ni dola 60. Ukikuta kuna nyingine tena hapa, hii inalipwa ipo katika terms of hours. Ziko project nyingine na dola 10. Hii hapa ina dola 100. Yaani ziko nyingi sana. Lakini pia ukienda huku kwenye freelancer.com ukiandika proofreading pia tutaona kuna kazi pia nyingi sana ambazo zinahitaji watu wafanye. Kwa moja ya skills pia ambayo ni ya muhimu sana pia proofreading, pia unaweza kutengeneza kipato kupitia hiyo. So typing assistant dola 10 mpaka dola 30 USD.
Lakini pia kuna hii project hii hapa nyingine, kuna hii dola 25 mpaka 50, kuna hii dola 2 mpaka dola 8. Kwa ziko project nyingi sana, kama ukifahamu hiyo pia unaweza ukanufaika kama unavyoona hapa kwenye screen yangu hapa. Lakini pia ukienda hapa kwenye people power vile vile pia unaweza ukapata hizo kazi nyingi tu sana ambazo zinahusiana na proofreading. Kwa hizo skills 5 zitakulipa sana online kupitia platform tofauti tofauti. Kama tukiona hapa kuna dola 7, kuna dola 613 book proofreading and editing. Umeona, just imagine nimepata hii hapa ya 613. Ni hela nyingi sana. Hebu tujaribu tuone hapa kama kwa calculate 613 tuje kwenye in terms of pesa ya kwetu, tuone tutakuwa tunapata kiasi gani. Tutakuwa tunapata kiasi gani kwa kutumia pesa yetu. Watufute iliyopo, tufuate 613 times tuseme 2300 kwa pesa yetu ya Tanzania. Ukiconvert ambapo tunapata ni shilingi ngapi? Unakuwa umepata 1,400,000 kama utakuwa umemaliza hiyo project na umefanya proofreading ya kitabu kizima, unapata 1,400,000 kama na 9,900 hivi. Sasa sio hela ndogo hiyo ambayo unaweza kuipata, inakuwa labda ni less than months au within a month, ni hela kubwa kabisa. Kwa hiyo nayo ni skills ambayo inaweza kukulipa vizuri kabisa. Lakini skills ya tatu ambayo tunataka kuizungumzia katika siku ya leo ni translation. Pia translation ni moja kati ya skills ambazo pia zinalipa. Kama tukiona hapa kupitia Upwork, tunaweza tukaona pia translation inaweza ikatulipa. Ngoja tuchukue hii hapo. Tuchukue hii hapa, tusearch hapa tunapata kazi gani za translation zinalipa kiasi gani. Kwa hiyo tunaona hapa kabisa kwamba translation pia nayo ina pay. Kama unavyoona kuna dola 10 mpaka dola 23 kwa risali moja, inategemea na kazi utafanya kwa muda gani. Lakini pia tunaona hapa kuna kazi ya dola 150 budget, unaweza kucalculate mwenyewe. Kuna kazi nyingi, kuna hii dola 25 mpaka 80 kwa risali moja, inategemeana. Kwa unaona kuna kazi nyingi sana ambazo pia zitakulipa, zitakufanya wewe uingize kipato zinazohusiana na translation, na zinapostiwa kila siku, na sio kwa lugha moja tu, kwa lugha ya Kiingereza, na pia kuna video ambayo iko inaelezea vizuri translation inaweza kukusaidia. Vile vile kama tulivyo search mara ya kwanza, pia hizi kazi zinaweza zikawa applicable kwenye application zingine kama tunavyoona. Lakini pia kazi nyingine ambayo tutaenda kuiangalia au skills nyingine ambazo unapaswa kujifunza, kuna web designing pia utaona kwamba nayo ina demand kubwa na ni kazi ambazo zinatoka kila wakati kama tutaona hapo chini hapo jinsi inavyokuwa na kazi zipo kiasi gani, tutaenda kuona hapo. Umeona kama hii anasema dola 12 mpaka dola 25 kwa risali moja analipa, nataka mtu wa web. Lakini kuna hii dola 1,000 budget kutengeneza web designing. Lakini kuna hii nyingine ipo katika in terms of hour, hii dola 2,500. Sasa unakuta kuna kazi ambazo zinakuwa na demand. Kwa hizo skills ni lazima uweze kujifunza namna gani unaweza ka design web, then unakuwa unajitengenezea kipato. Lakini pia kuna kazi nyingine au skills nyingine namba 4 ambayo inaitwa transcribing. Ni inakaribiana sana na transcription na translation, au kwa maana nyingine tunasema transcription. Transcribing pia ni moja kati ya skills ambayo inaweza kukusaidia kuingiza kipato, kwa sababu pia nayo ina kazi nyingi ambayo zinatoka. Tuseme transcription ndio itakuwa rahisi, lakini process tunasema transcribing. Maana kuna kazi pia, ingawa ni chache kidogo, naona kama current hawajaposti. Maana hawajaziposti current. Lakini pia kuna kazi ambazo ni za subtitling ambazo pia zinahusiana na mambo ya transcription kama tunavyoona hapo. Zipo pia hizo kazi na zitakufanya pia uweze kujiingizia kipato kama kazi zingine. Lakini pia kazi nyingine ambayo itakuwa kama ni bonus sasa itakuwa background remove. Ukijua kutoa background kwenye picha, kuna watu pia hawawezi kutoa background, kwa hiyo wanahitaji watu ambao watawasaidia kwa ajili ya kutoa background
picha. Kwa hivyo nayo inaweza ikawa ni fursa mojawapo ambayo unaweza ukaifanya. Ngoja tu search hapa tuone kazi zinazopatikana. Naweza zikapatikana za background remove. Na naona mtandao umekuwa mzito kidogo. Na network imekuwa nzito kidogo, lakini sio mbaya. Skills ya background remove pia ni moja kati ya skills ambayo inaweza kukusaidia wewe kujiingizia kipato, na ukiangalia hapo unakuta pia kuna kazi mbalimbali ambazo pia zinakuwa zimeainishwa na unaweza ukajipatia kipato cha kutosha tu kwa kujua tu kuweza kutoa background kwenye picha ya mtu ambaye anakuwa amekupa au client ambaye anakuwa amekupatia. Lakini kitu cha mwisho ambacho tunaenda kuangalia pia ni mambo ya writing au skills ya writing. Ukijifunza kufanya writing nzuri, especially kama unaandika article, unaweza kaandika letter, unaweza kaandika CV vizuri kabisa, unaweza ukajiingizia kipato kupitia platform ya Upwork, lakini people per hour, hata freelancer.com na zingine nyingi ikiwemo kama Guru na zingine nyingi kabisa. Kwa hizo skills 5 zinaweza kukusaidia wewe kujiingizia kipato kupitia mtandao. Sasa kama unapenda kufanya mambo haya na kufanya hizi shughuli za online, lakini pia haujapata nafasi ya kufahamu vizuri namna gani ya kufanya, basi kuna namba yangu ipo hapo chini ya description ambapo utanicheki WhatsApp, then tujue namna gani tutafanya, kwa sababu pia moja kwa moja kuna masterclass ambayo nimeitengeneza kwa ajili ya kuwapatia watu mafunzo yanayo jitosheleza kuhusu kazi za mtandaoni, ambayo atakusaidia sana wewe kwenda kuanza kazi moja kwa moja baada ya kupokea mafunzo kutoka kwangu. Nimekuwa nikiwasaidia vijana wengi sana na wenye umri mkubwa kuliko mimi kutoka sehemu tofauti tofauti, na wanakuwa wananufaika na mafunzo kama haya. Lakini pia kama ni mgeni na umeona video hii inaweza kukusaidia au imekusaidia kwa namna moja au nyingine, au channel hii inaweza kukufaa, basi naomba uchukue hatua ya kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel yetu pendwa ya Bongo Man. Lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment video gani nyingine ulipenda tuweze kufundisha, au maarifa gani mengine ambayo ulipenda tuweze kufundisha ambayo yanaendana na maudhui ya hii channel. Basi nisio na mambo mengi sana, nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji mwema wa channel yetu pendwa ya Bongo Man. Tuonane wakati ujao.